ambaye hana Biblia simame juu. Niko darasani eti. Tusipokuwa makini hapa, tutaandaa kina baba wazembe na kina mama wazembe, si ndio eh? Tutaandaa maengineer wazembe, tutaandaa madaktari wazembe. Naomba ambaye hana Biblia. Haya. Mimi nitarudia ile neno ambalo mama alisema hapa. Hivi unafikiri na wengine walikuwa wanafanya kama wewe? Ingekuwaje? Sawa sawa, nimelikoti hilo, nimelipenda sana. Yaani ilinipa changamoto sana. Nafikiri wengine wafanye kama Biblia kwa bora, si ndio eh? Tusingekuwa na ile Biblia kama wewe ingelikuwaje? Amen. Jitafakari na matukae. Somo la leo ni nguvu ya maombi na utambulisho binafsi. Ni somo la mwezi mzima litakalokuwa na matendo. Bwana asifiwe. Matendo kwa maana tutakuwa tuna activities za kufanya kuanzia kanisani kwenda nyumbani, nyumbani kuja kanisani. Amen. Nitaanza kipengele cha kwanza cha nguvu ya maombi. Nguvu ya nini? Ya maombi. Kwa hiyo sitafundisha kama Sunday school. Ngapi anafahamu maombi nini? Sawa sawa eh? Naamini kila mtu ameshasikia neno maombi, si ndio eh? Lakini kitu bila kuwa na makusudi ni kosa la imani. Madam Glory last week alifundisha kwa habari ya kusudi, si ndio eh? Uwepo wa kusudi. Kwa hiyo nitatoa kusudi la somo letu, okay? Kusudi la kwanza ni kutusaidia kufahamu umuhimu wa nafasi ya Mungu, wa nafasi ya maombi katika maisha yetu. Kusudi la kujifunza somo hili, kusudi la kwanza ni kutusaidia kufahamu umuhimu wa nafasi ya maombi katika maisha yetu. Narudia. Kusudi la kwanza la somo la leo ni kiu yangu muandike. Kutusaidia kufahamu umuhimu wa nafasi ya maombi katika maisha yetu. Kutusaidia kufahamu umuhimu wa nafasi ya maombi katika maisha yetu. Number one. Narudia hii tuende vizuri wote, si ndio eh? Kutusaidia kufahamu umuhimu wa nafasi ya maombi katika maisha yetu. Namba mbili. Tuko wote? Sante. Namba mbili. Kutujengea uwezo wa kujitegemea katika maombi nyakati zote tuwapo duniani. Namba two. Kutujengea uwezo wa kujitegemea. Ni muhimu sana ufahamu na kujitegemea. Pigia mstari na kujitegemea. Kutujengea uwezo wa kujitegemea katika maombi nyakati zote tuwapo duniani. Mbinguni hakuna kuomba. Amina watumishi wa Mungu eh? Mbinguni hatufanye nini? Hatuombi. Tukishafika mbinguni sasa ni kusifu na kuabudu. Maana maombi yote ni kwa ajili ya maisha tunayo duniani na kutengeneza uhusiano na Mungu. Sawa sawa eh? Kwa hiyo kutujengea uwezo wa kujitegemea katika maombi nyakati zote tuwapo duniani. Kwa hiyo ninaamini baada ya somo hili nitapata waombaji wazuri sana kwenye kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya somo hili nitapata watumishi ambao kabla ya kwenda masomoni asubuhi, kama mzazi kasahau kumuombea, yeye ndiye atakayeenda kumuombea mzazi. Sinawezekana watumishi wa Mungu? Mama naomba nikuombee. Sinawezekana eh? Baba naomba nikuombee. Sinawezekana. Alafu kama shule yako ni seminari inaruhusu maombi, mwalimu, naomba wiki hii nishike zamu ya kuomba. Sinawezekana. Wangapi wanafurahia hiyo hali ya kuwa waombaji wazuri? Na haiondoi taaluma yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ni engineer alafu naomba Mungu na mambo yanaenda vizuri, si ndio eh? Tunafahamu engineer Goodluck Mushi. Ni engineer. Nani? Lakini bado ni mtu, haiondoi taaluma yake. Amen. Kusudi la tatu. Kujenga msingi mzuri. Fahamu. Foundation. Kujenga msingi mzuri wa namna ya kuzungumza. Namna ya kuzungumza. Kujenga msingi mzuri wa namna ya kuzungumza mkato, kuwasiliana na Mungu kwa nidhamu, akili
na bidii. Kujenga msingi mzuri wa namna ya kuzungumza mkato, kuwasiliana na Mungu kwa nidhamu, akili na bidii. Mtumishi wa Mungu mmoja afunguliwa Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15. Sasa wale ambao mji wa Korintho inapatikana wapi? Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 15. Nani kafika? Nitafanya challenge hapa afu tutoe zawadi. Wakorintho wa kwanza 14:15. Soma pale. Naomba urudie alafu watumishi wa Mungu wenzangu hapa tuwasikie kile ambacho unakizungumza. Rudia tena. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Amen. Imekuaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi tutaomba kwa namna gani ama tutaimba kwa namna gani, lakini neno akili au matumizi ya akili hayaepukiki kwenye kuzungumza na Mungu. Hello. Hello. Can you wave like this? Punga mkono namna hii. Muuliza jirani yako, tuko wote? Tuko wote. Amen. Kwa hiyo haijalishi unaomba kwa namna gani, unaimba kwa namna gani, akili na Roho Mtakatifu havikai mbali. Havikai. Yaani wewe kama usomi, alafu unaambia Mungu ninaomba unisaidie, Mungu sio mwizi, haibagi majibu. Haibi nini? Mungu anakumbusha kile ulicho nacho, lakini hawezi kuchukua kitu ambacho hauna kichwani na kukipachika ili, kwa sababu wakati wa kusoma anajua unastahili kusoma, lakini hujasoma kwa makusudi alafu Mungu akusaidie. No. Alafu kusudi lingine ni kufahamu jinsi tunavyoweza kumtambulisha Mungu kupitia maisha yetu. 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 Kwa hiyo ukifahamu kusudi la somo hili tunaloendea kwa mbele, kwamba linanisaidia nimtambulishe Mungu kupitia maisha ninayoishi, utaona umuhimu wa kuwa na utulivu wa kujifunza somo la leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja darasani leo? Wangapi tuna furaha? Wangapi wako na amani? Wale ambao wanaweza kupiga makofi, pigeni makofi mara moja, nisikie kama kuna makofi darasani. Wale ambao wanaweza kupiga na vigelegele, visikie vigelegele. Mwalimu Elton kule nyuma hajasikia. Elton hajasikia vigelegele. Hebu piga vigelegele tena mwalimu Elton asikie mara moja. Elton umesikia kaka? Kwa mbali. Asante. Vigelegele mara nyingine tena wasichana tusikie. Mwalimu umesikia kule? Imekaa vizuri eh? Hebu pigeni makofi mwalimu Silo asikie mara moja. Ametoa ishara kwamba yafanyaje? Amesikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Baada ya kuangalia sababu ya kuwa na somo la leo, maana yake utajiandaa. Usifanye kitu bila kuwa na sababu, si ndio eh? Usiende mahali bila kuwa na sababu, si ndio eh? Madam Glory alitupisha kwenye ile eneo vizuri sana. Na naamini waliokuwa wanamfuatilia walikuwa wamepata kitu kizuri. Kama unafahamu kuwa na sababu ndio inakusaidia kuwa mahali, maana yake hata shuleni pia. Kama hauoni sababu ya kuwa shuleni huwezi kusoma. Huwezi kufanyaje? Kama huoni sababu ya kula, huwezi kula. Si ndio eh? Lakini kila mtu anapenda kwa sababu nisipokula hapa, hey, tutakutana Muhimbili. Si ndio wapendwa eh? Hapa nisipokula. Kwa hiyo nakula kwa sababu lisha kama chakula ni kitamu, lakini inanipatia nguvu, si ndio eh? Ya kuendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye hapendi kula? Nani asiyependa kula hapa? Nimpe zawadi. Kabisa kwa Roho Mtakatifu, upendi kula.
Nashukuru Mungu kwa sababu nimezaa leo hawapo. Mungu awabariki sana. Maombi maana yake nini? Hapa sasa. Naomba uandike kichwa kikubwa katikati ya daftari lako, maombi maana yake nini? Mimi nitawapa siri moja. Nikiwa darasa la 5, nilikuwa naelewa na mama mmoja ambaye ni mke wa shemasi. Baadaye alibadilisha vile zile nafasi za kanisa. Kwa hiyo kabla sijawa mwalimu nikiwa darasa la 5, maana nimeanza kuwa mwalimu wa Sunday school darasa la 6. Nikiwa sana di 6. Nimeanza tu darasa kipaimara nikaitwa na walimu wangu pale niyo mwalimu wa Sunday school. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa naenda kwenye overnight mikesha. Kuna pia kwenye mikesha nafundishwa jinsi ya kuomba. Ukiwa unaanza kuomba, hujui kuomba, si ndio? Kwa unaangalia wengine wanavyoomba, unaendelea kuomba. Unaendelea kuomba. Lakini katikati ya kwenda na wanaojua kufanya kitu, ilinijengea tabia ya kupenda kuomba. Kupenda kufanyaje? Kupenda kuomba. Na kupitia tabia ya kupenda kuomba, ilinifanya kufahamu kumbe mambo yangu mengi ninayotaka kuyapata kwenye maisha hii, Mungu ameyafunga kwenye maombi. Kwa nini? Maombi, si ndio? Kama hutafanya maombi, maana yake kile ambacho Mungu amekusudia ukipata uweze kupata. Uweze kufanyaje? Sasa, kwa nini somo hili tunafanya kuwa la kwetu? Ni kwa sababu linatuandaa sisi watoto wazuri kumtegemea. Karibu kaka. Imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Siku kwa ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni Jumatatu, ni Ijumaa, ni Alhamisi, ni Jumapili, ni kesho na keshokutwa, imetupasa kumuomba nani? Kumuomba nani? Kwa maisha yetu ya kuzungumza na Mungu, sio maisha ya seasonal wala ya msimu. Ni siku. Kama ni siku zote maana yake nyakati, maana yake sikiza. Pale ambapo ungeendelea katika shida na lao andiki kumuomba nani? Kwa neno maombi linaturudisha sisi kwamba Mungu mwenyewe ametuagiza kusema naye siku zote. Sasa maombi maana yake nini? Maombi maana yake ni mawasiliano ama mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Moja, maombi ni mawasiliano ama mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Naomba ufahamu, ukienda kuomba unawasiliana na Mungu, ukienda kuomba unazungumza na Mungu. Narudia definition. Maombi ni mawasiliano ama mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Yes, tumesha imaki vizuri, tumesha wa Mungu, Tutafanya practice ya kuomba mndani, na kila mtu ataomba. Unachukia kuomba? Kila mtu, listen to me. Na maiza definition ni kwambia kitu, sindio? Maombi ni mawasiliano ama mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Unaelewa? Unaelewa, Niliposema kwamba kila mtu ataomba, kuna mtu akapata shida. Si ndio? Naomba nikuambie. Ukiwa unaandika kwenye daftari yako, andika note. Ongeza hii. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Andika note hiyo. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Tumeandika tayari. Congratulations. Mbili, kila kitu ni mtumishi wa Mungu. A, au semi A, kila mtu ni mtumishi. Manake mimi na wewe ni watumishi wa Mungu. Utake wewe ni mtumishi wa Mungu, usitake wewe ni mtumishi wa Mungu. Hata kama juzi walikwambia wewe ni mdokozo wa mboga, sawa, walisema wao. Lakini wewe ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ni kweli hesabu kidogo inakupiga chenga, yendi. Lakini sio sababu kama wewe sio mtumishi wa nani? Kila mtu ni mtumishi wa nani? Ni kweli juzi ni kwamba ulifinywa na mama hujui kupika chakula, ni kweli, hata ni shida. Si ndio wapendwa? Kwamba juzi hujui hujui kufua, ni sawa. Lakini hiyo haiondoi kwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Mama Sirio pale alisema, haijalishi utaabudu, hautaabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Sikiliza. Kubali ukatae. Si ndio? Upende usipende, unune usinune, wewe ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa mtu asiyefurahi hapo? Hata roho furahi jamani. Haija kufariji, ujisikii raha. We kama unasikia kule mtaani anakuta kibaka, mdokozi, muhuni na nani. Yale majina yameingia, sio wanayapanga, Si ndio mama Silo? Usio wanaitana kule mtaani kwao, unasikia wanatukana watoto wao na nini, si ndio? Majina mabaya sio kwa na ushuda. Haijarishi wale wakutamkia, wamekusemea, wamekuzungumzia. Naomba nikwambie,
wewe ni mtumishi wa nani? Sikiliza, kila mtu, jambo la kwanza, kila mtu amesema ombeni nanyi mtapewa. Kaambiwa kuku aombe. Si ni wewe umeambiwa uombe? Ah jamani, mngepiga makofi mshangilia Yesu alivyo na amani jamani. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Na ndio maana aliposhuka kutoka mbinguni kuja duniani, alikuja kwa ajili ya watu wake wenye thamani. Yaani kumbe umekaa na thamani kwa Mungu, mpaka moja kwa ajili yako rafiki yangu. Hebu kunja nne mara moja. Weka pause. Nimekuruhusu mimi. Weka pause. Yaani kumbe wewe ni wa thamani kiasi cha rafiki yangu. Yesu akaacha ufalme. Mama Silo. Hivi unamjua Yesu vizuri? Rayton. Unamjua Yesu vizuri? Jamaa katoka kule mbinguni. Alafu je ni mwana wa Mungu. Akaacha vyote. Akashuka kwa ajili yako. Alafu hujakunjane. Mimi nikwambia wewe kunjane, wewe ni mheshimiwa. Wewe ni mheshimiwa. Weka nne vizuri. Hata kama una madeni shuleni na kudai maxi, wewe kunja nne. Bwana, ndio. Ukifika chuo utakuta kuna wekiwa na negative, unadaiwa max 5. Si ndio eh? Yeah, tunaandikiwa namna hiyo kwamba wewe hii umekosea, una negative 5. Kwa hiyo unadaiwa max. Oh my God. Oh. Ah, ni wale ambao wanasindikiza maisha ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kila mtu anielewe. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Labda kuna mtu mwingine haji kukunja nne. Nani haji aoneshe Yesu akunja nne hapa? Nani anisaidia aje wengine waone kwamba huwa wanakunja? Wengine kuna mama unajua changamoto ni mambo yanayotokea kule. Aje hata nne ajione anavyokunja. Si ndio? Hebu weka pozi, alafu tabasamu. Furahi. Sikiliza. Najua ukiwa shuleni kuna changamoto, si ndio eh? Hujafikisha maxi vizuri, si ndio eh? Nyumbani pia kuna changamoto. Labda kuna kazi haufanyi vizuri. Unakuwa punished. Si ndio rafiki yangu eh? Unapewa unafinywa. Ndio, hizo ni sehemu za kujengana jengana kitabia. Si ndio rafiki zangu eh? Mzazi kukuadhibu sio kwamba anakuonea au anako anakupenda, si ndio eh? Lakini anakumshasa mwanangu, unajua, ile gauni hujafua vizuri na ile ni hela. Ile nini? Ni hela. Bwana asifiwe. Nataka niwakumbushe, hata nguo uliovaa ni ya thamani ya nini? Ndio maana anaitunza. Ndio maana yule jamaa katoka mbinguni kuja kwa sababu wewe ni wa nini? Sasa kama wewe ni wa thamani kuliko nguo, kwa nini nguo uitunze au usijitunze? Ah, bwana rafiki yangu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ni mtumishi. Wewe jiangalie tu, wewe jichukulie poa. Jichukulie tu, jiangalie. Mwambie rafiki yako usinichukulie poa. Mwambie usinichukulie poa. Ah, no, shout. Mwambie usinichukulie poa. Mwambie rafiki. Okay, listen to me. Mwambie rafiki. Shout. Mwambie rafiki. Usinichukulie poa. Mwambie rafiki. Usinichukulie poa. Hebu mtingishe kidogo. Labda hajaelewa Kiswahili. Mwambie usinichukulie poa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi. Elewa unajaelewa Kiswahili. Hebu nisaidie kumtikisha mama Silo mara moja hapo. Mtikise mama mara moja hapo na huku mbele. Dada, nitikisie mama mara moja hapo na tembea huko darasani. Mtikise aelewe kwamba ni mtumishi. Mtikise mama Silo hapo. Mtikise vizuri kwamba hajue. Haleluya. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Watumishi wa Mungu walioko mahali hapa wanaweza kusema juu. Watumishi wa Mungu walioko ndani wasimame juu. Watumishi wa Mungu walioko ndani wasimame juu. Watumishi wa Mungu walioko ndani wasimame juu. Watumishi wa Mungu wasimame juu. Watumishi wa Mungu wajinyooshe kidogo. Haleluya. Watumishi wa Mungu wajinyooshe kidogo vizuri. Alafu wapige makofi. Wabe mwamba. Yesu ndiye mwamba imba. Mwamba. Mwamba, Yesu ndiye mwamba imba. Mwamba. Unaweza kukaa. Kaa, lakini usahau kuweka nne. Ukae kimya, utabasamu vizuri. Nilikuwa naelezea scenario A ya kwamba kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Scenario B ni kwamba kila kitu ni mtumishi. Yesu akasema wakinyamaza hawa mawe yatapiga nini? Unaionaje hiyo? Sikiliza. Wakinyamaza hawa
mawe yatapiga nini? Kwa kama hautatimiza wajibu wako, kuna mwingine, kuna kitu kingine kitatimiza wajibu wake. Lakini kazi ya Mungu lazima iende mbele. Na koti kwa Mama Silo, wewe uombe, usiombe, utii, usisi, tunaendelea mbele. Kama mawe anaweza kapiga kelele, vipi kuhusu wewe? Wewe ni mbadala wa mawe. It is very shame kuona kitu kisichokuwa na uhai kina replace nafasi yako. Unajua eh? Mawe anapiga kelele, mimi nimekaa hapa, nikiambia kuimba nimekunja tu nne. Masomo hey, yeye anapiga kuimba na unawaza je kwa sababu isidingo si unajua kali, unawaza sana nini? Ah rafiki yangu, no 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 no. No. Unawaza si nini ile tamthilia gani imekuja mpya na ah. Ndio maana siku moja Mungu alivyoangalia wakati wa Balaam na Barak, nani nimtumie apeleke ujumbe wangu kwa hawa watu? Akaona kati yao wote wanazingua. Punda aliongea. Punda alifanyaje? Punda alifanyaje? Alivyoona hawa watu hawawezi, mbona nawaambia wapeleke kitu hiki? Si ndio? Alafu sikiliza. Ni Waamuzi ngapi? 11 eh? Waamuzi 11. Elton. Habari ya Balaam na Baraki ni Waamuzi 11 eh? Na nili. Hebu nitucheke. Nataka nikujengee uwezo ufahamu kwamba Hesabu 22. Fungua Hesabu 22. Numbers chapter 22. Start verse 1 there. Hesabu 22. Tupo kwenye somo la maombi. Hesabu sura ya tunaanza mstari wa 21. Nataka upite mahali. Wow, utakuwa rafiki yangu. Sema juu usome. Where is Mike? Na wale tusikizane, watumishi wa Mungu huwa tunaelewa naga jamani, atusumbuane, si ndio eh? Huwa ni mama anasema kama uwezo nakatu, yani naamini kuna maengineer wanaojielewa huko ndani, si ndio? Kwao unatulia, uwezo kunje nafu unapiga kelele. Tuendelee. Tazama kuna watu waliotoka Misri wanaufunikia uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Endelea, endelea. 21. Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda malaika wa Bwana, akajiweka njiani ili kumpiga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na hebu subiri hapo wake. Subiri. Punda akamwona nani? Malaika njiani. Punda akamwona nani? Malaika. Hawa jamaa hawajamwona malaika. Punda kafanyaje? Anamwona. Twende taratibu. Afu relax. Sababu unamchukulia Mungu poa sana. Ndio maana mkiambiwa na viongozi mna mimi nimeumiza naye taarifa kwamba wazee wakasema atakuja kuleta misibievu huko. Tuendelee eh? Aka amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake. Amekwisha kufuta punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili kumrejesha njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajisonga ukutani. Akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali
pembamba. Pembamba sana. Pembamba hapakuwa sana. Hapakuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Mm-hmm. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balamu. Hasira yake Balamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuwa sasa hivi. Tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unahisi nini ukikutana na yule mbwa nyumbani kule anaongea? How do you feel? Umerudi nyumbani, yule mbwa pale nyumbani kule anaongea. Karibu kaka. Sikiliza. Unajihisije umerudi nyumbani, alafu yule mbwa anakuambia, "Wewe ndugu leo hujaenda shule. Ulitoroka." Utahisi nini kwanza? Jambo la kwanza unafanyaje? Unafurahi? Hivi utabaki? Utabaki? Mbwa anaongea? Okay, sababu ya somo hili ni kuambia kwamba kila mtu, kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo chochote unachokiona kinaweza kumtumikia Mungu. Ubatizo ni nini? No, nama mrudi tafsiri. Ubatizo ni nini? Ubatizo sio nini? Ubatizo si maji matupu, ila ni maji. Rudia tena. Nini? Maana yake ni kwamba neno la Mungu likiingia kwa kila kiumbe, kila kitu kinafanya kazi ya Mungu. Na maana neno la Mungu lipomjia punda akafungua kinywa akazungumza. Sawa sawa? Kwa hiyo ukishinda kuzungumza kazi ya Mungu, ukishinda kuomba, kuna viumbe kwa wako mtani wataomba. Bwana asifiwe sana. Chochote kinaweza kufanya kazi. Kafanya nini? Kazi. Amen. Ninajenga msingi uone nguvu ya kuomba. Ya kufanyaje? Sitaki niende haraka haraka, hata kama nitaisha robo ni bora, lakini uondoke na kujua wewe nani. Ni mtumishi wa Mungu, unaweza ukaomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilivyosema wewe ni mtumishi wa Mungu, usichukulie poa. Kuna mtu akaanza kuwaza, maana kusema wengine hata hawaelewi kama wao hawaamini ni watumishi wa Mungu. Wewe nimekuambia wewe ni mtumishi wa nani? Changamoto za familia na jamii za kunyoshia mikono, unaferi mtihani, hauwezi wewe nini. Hazikuondoi kwa nafasi ya nani? Ya Mungu. Mungu amesema wewe ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na kila kitu unachokiona ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana Yesu aliwaambia wale viongozi wa Mafarisayo kwamba wakinyamaza hawa mawe yanapiga kelele. Sasa sikiza, mawe yanaongeaje? Yote kujua yanaongeaje. Namshukuru Mungu kwa kuruhusu mawe akapiga kelele. Maana angeruhusu ingekuwa ni kesi nyingine. Amen. Bwana asifiwe. Chochote unachokiombea kwa neno la Mungu kinatii. Kinafanyaje? Sasa naomba nikupatie shuhuda mmoja. Nilikuwa high school Milambo Tabora. High school kule. Siku moja ilikuwa ni tamasha fulani inaitwa kitu kama fiesta. Karibia shule nzima imeondoka. Yaani karibia, maana kuna baadhi basi tumebaki pale. Mile kitu iliniboa sana. Akasema da, na wakirudi wanakuwa na changamoto zingine wanafunzi, si ndio? Kwa hiyo nilichokifanya ile bweni nilikuwa nalala mimi, ilikuwa mida saa 7 za usiku, nikatoka ile 7 za usiku nikaanza kupita kwenye kila kitanda kile chumba. Kila nini? Ambacho najua nilikuwa naambia Mungu, ninakataa kelele, nakataa ugomvi. Of course, bweni nilikuwa nakaa mimi ndio nilikuwa naongoza kuwa na kelele na kupigana. Yaani ukisikia tu kelele Sokoine namba 9 tuko mule ndani. Wanapigana sana wanafunzi. Kama Mungu kwa kweli mimi sipendi kelele, sipendi shida. Nikashia kila kitanda, Mungu, ninavunja hizo roho za kelele. Kila atakaye hapa awe mtulivu. Awe vyote, nisikudanganya my friend. Karibia wiki kadhaa pale mpaka nahama. Ile bweni kama alikuwa amelisahau. Haikuwa kuna kelele tena. Kila kitu kitanda kilisikia. Na kama kitanda kimesikia, anayekuja anavunjaje kwa mfano? Akitaka kujaribu kufanya okay, roho mtakatifu ipo kazini, weka kimya. Ukitaka kupiga kelele, kaa kimya. Bwana asifiwe sana. Kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Nini? Na kufundisha haya usichukulie poa. Nasema hivi kwa sababu
Sitaki kesho miaka mitano ijayo tukawa nyinyi ndio mnaongoza kuwekewa mikono mpaka vipara vinakuwa kichwani, si ndio eh? Imagine dada yangu, njoo njoo njoo. What's her name? Silvia. Imagine dada Silvia hapa sasa. Mtumishi wa Mungu Heraton bwana akambariki mtumishi wa kimataifa, si ndio eh? Kwa sababu ya uzembe wa kuomba wa Silvia, tunaanza toka toka mpaka kipara kinakuwa hivi. You know? Ni kwa sababu kuna mahali amekuwa na weakness ya kuomba. Akufanyaje? Lakini Biblia imesema hivi. Biblia imesema hivi. Mathayo 7:7 inasemaje? Imesemaje? Unaweza kuongea kwa nguvu, inasemaje? Kwa hiyo oda ya kwanza ni kuomba, sio kuombewa. Haleluya. Oda ya kwanza ni kufanyaje? Kuomba, sio kufanyaje? Kumbuka, definition ya kwanza ya neno maombi ni mawasiliano ama mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Kati ya anayeomba na anayeombwa, lazima ufahamu kwamba anayeombwa ndiye mwenye nguvu au mwenye vingi kuliko anayeomba. Unapoenda kuomba hela kwa mzazi, maana yake wewe hiyo hela hauna. Kweli si kweli? Maana yake mzazi ndo anakuwa nazo, wewe hauna. Tunapoenda kwa Mungu kuomba, maana yake ni kwamba Mungu ndiye mwenye navyo, sisi ndio wahitaji. Ndio maana maandiko yasema, ombeni lolote mtakalo kwa jina langu. Ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, nanyi mtapewa. Amen. Maana yake yale ambayo tunahitaji kwa wazazi, tunatamani kuambia fanya kuwa ni magumu. Ukizungumza na Mungu utashangaa tu mzaza anakuja. Unajua mwanangu wewe, hebu chukua hii hela hapa. Lakini ulikuwa unatamani hela. Na kaambia Mungu, natamani nipate, lakini nakupa kumwambia mzazi anipatie hela. Si ndio? Na Mungu alivyo na njia nyingi. Alafu Mungu alivyo ni wa ajabu. Namshangaga Mungu. Unaweza kwa unatamani upate kitu fulani, kwa mfano ni hela au kitu kingine, si ndio? Cha kushangaza, anakuja mtu ambaye hujategemea. Si ndio? Adada ni bibi au shangazi. Mwanangu umepata ngapi? 100 hesabu. I say, nakutumia hela sasa kuna simu ya mama yako mara moja. Lakini uko unatamani ile hela. Hujamuomba lakini. Umezungumza na nani? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni kila sadaka ambayo mlikuwa mnapewa, mlikuwa mnaiomba? Kila sadaka mliomba ulipata kwa mzazi au kwa rafiki au kwa ndugu, ulikuwa umeiomba? Zao sio vizuri kupokea vitu ambavyo kwa watu ambao hamjawajua au muamini, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi narudi, nipo kwenye maombi bado. Natengeneza mazingira kuambia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuomba ni kuwasiliana, kuzungumza na Mungu. Lazima ufahamu, unapoomba unawasiliana ama unazungumza na Mungu. Ndio maana Biblia inasema hivi, njoni tusemezane. Si ndio eh? Njoni fanyaje? Tusemezane. Kwa wewe hapo ulipo kama mtumishi wa Mungu, unaweza kukaa kikao na nani? Na Mungu. Ninaongea na watumishi wa Mungu hapa. Kasema njoni tufanyaje? Tusemezane. Okay? Nichukue tu mfano mmoja, nipatie hiyo viti viwili mara moja. Just nipatie viti mara moja. Haya, chukua viti viwili. Sasa nataka nikuoneshe mfano. Nimesema tutafanya kwa matendo. Kwa nini? Kwa nini? Kama wewe ulikuwa ni msumbufu darasani kwangu, next week usije. Upende kusikiliza, usije. Mungu anawajibika na anaowajibika. Sawa sawa? Mungu anafanya kazi na anaofanya nini? Kazi. Mungu alazimishi. Wakati Mungu anawaambia Musa watoe watu Misri kwenda Kanaani, kama kuna mtu wa Israeli angebaki Kanaani, ilikuwa ni kesi yake yeye. Ila Mungu ashatoa oda. Mungu asingelazimisha mtu kutoka Misri kwenda wapi? Kanaani. Bwana asifiwe. Mungu katupatia taarifa ya kwamba njoo tusemezane. Imagine chair A huko hapa ni Mungu, zeni hapa ni wewe, si ndio? Mungu anakupa offer, njoo tuzungumze, si ndio? Maana katika kuzungumza hautainamisha kichwa, unajua Mungu, mnatazamana, si ndio? Mnafanyaje? Maana unaelezea, mnazungumza, si ndio? Ndio maana maombi. Unajua kwa wakati mwingine Mungu unajua, kwa kweli ninatamani niende Marekani, lakini mazingira nilionao nayajua. Mungu unatunafanyaje? Unaweza usifikiri Mungu akusikii, lakini Mungu anakusikia. Punda alikuwa anamuona malaika, biadamu amuone malaika. Si tumesoma kwenye maandiko jamani? Si nyumba yaandikwa namna hiyo? Kwa Mungu ni wa ajabu. Mungu na nani? Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu, hihi, Mungu wetu ni wa ajabu.
Sasa unafikiria kipi bora? Punda ongee au uongee? Sorry, kipi ni bora? Punda ongee ama wewe uongee? Ah, tusikie, nataka nisikie sauti vizuri. Kipi ni bora? Punda ongee ama wewe uongee? Chagua tu leo, uchague sasa kuanzia leo. Punda ongee ama wewe uongee? Ah, no, mbona kama mzungumzi vizuri? Wadada peke yenu. Kipi ni bora? Punda ongee ama wewe uongee? Hiyo sauti hata ile mtu mwenyewe hajashtuka, hata mchungaji haelewi kama kuna watu huko darasani. Mama Sila mwenyewe kwanza yuko busy, hajui kama kuna watu ndani. Kipi ni bora? Punda aongee ama ninyi muongee? Mimi niongee. Hii ni kwa wasichana peke yao, si ndio? Sawa sawa, kuna bidhaa imeandikwa only for USA, only for Pakistan. Hii ni kwa wadada peke yenu. Kipi ni bora? Punda aongee ama wewe uongee? Mimi niongee. Hii sauti bado haijanishawishi bado. Yaani nimekunja nne na leo ni Jumanne ya kwanza, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa nne, si ndio? Na bado hapana bwana. Hebu nisikie sauti ya wasichana ambao wanamjua Yesu vizuri, ambao wanaamini wao ni watumishi wa Mungu, ambao leo wakitoka nyumbani kitawaka kuanzia nyumbani, si ndio eh? Wakiwa jikoni Mungu nakushukuru sababu ya chakula, tunaombea chakula, tunaombea nyumba, tunaomba magari, si ndio eh? Mambo yasiokaa vizuri Mungu tunaombea wazazi wetu wapate fedha vizuri, si ndio eh? Tunaombea afya zao. Wakitoka mndani leo kitaeleka kwa darasani. Wale marafiki ambao hawaeleweki tunaweza kuwaombea wao. Bwana asifiwe sana. Kipi ni bora? Punda aongee ama wewe uongee, wasichana? Mimi niongee. Sasa akisema hajawasikia, nitarudia tena. Mwalimu umesikia? Okay, sawa, nashukuru. Ah, usimlazimishe. Masikio si yake jamani. Na hata hii ni masuala binafsi. Swali. Kipi ni bora? Sasa namtoa punda, maana muda ndiye sema punda ni adimu kuwaona. Dogi ndio mnaona sana, si ndio eh? Kipi ni bora? Dogi aongee ama nyinyi muongee? Mimi niongee. Imekaje dadangu hiyo? Samuel imeanza kutoka eh? Swali. Boys, tupo? Boys tupo? Nataka nianze convert matumizi ya lugha. Si ndio? Matumizi ya nini? Sasa ujue ukiongea ni kinaenda ku happen. Kinaenda kufanyaje? Swali. Swali boys, kipi ni bora? Dogi aongee ama wewe uongee? Hey. Kaka umeongea kweli? Ah, sijasikia vizuri. Mimi sijasikia. Mwalimu, Eraiton, hata unatuaibisha jinsi yetu unajua eh? Eraiton kwa kodo asani? Yaani boys unaongea namna hiyo kweli? Woi. Boys, kipi ni bora? Nini muongea madogi aongee? Mimi niongee. Oh, imekaa vizuri eh? Kanisa. Kanisa, hallelujah. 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 Funga mkono namna hii. Sema mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa nguvu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Sema mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa Mungu yuko hapa, wewe uko hapa, njoo tuzungumze. Mnapiga sio na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Musa alipoambiwa na Mungu, wachukua watu hawa walikuwa wameshavuka si mto Yordan kitu kama hicho, si ndio eh? Au bale ya Shamu. Akamwambia washikao watu kutoka upande huko na upande. Walivuka tu upande wa pili pale. Musa anaambiwa nendeni sasa na malaika. Musa aligoma. Alifanyaje? Na Mungu sikiliza. Usipoenda na sisi atoki mahali hapa. Atoki mahali? Woi. Sio makagoma. Ana hoja za msingi. Sisi tuna thamani kuliko nani? Malaika. Yaani Mungu unipatie malaika ndio niongoze kwenye safari hii na wewe upo. Hebu kunja nne vizuri. Ah, unzo sile wewe kunja nne kaa vizuri. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunafurahia somo? Tuko pamoja. Musa akamwambia Mungu, sikiliza Mungu. Yaani ni kama utoke na mimi hapa, mimi siondoki. Unajisikiaje? Unajua nafasi yako. Si ndio eh? Ukijua nafasi yako sinira eh? Si ndio eh? Msafarau Mungu una hadhi ya kuongozwa na wewe, si ndio? Sio malaika. Mungu hakuja kufa kwa ajili ya malaika, Bwana Yesu, si ndio eh? Amekufa kwa ajili yangu mimi na wewe, si ndio? Mungu inakuaje leo messenger, mjumbe, si ndio? Ambaye mimi namzidi hadhi. Aondoke na mimi, wewe upo. Manake Musa anazungumza na Mungu, alijua nafasi yake. Wewe kama mtumishi wa Mungu, ukijua nafasi yako, unaweza na Mungu sikiliza. Nimesikia watangaza kesho utabiri wa hali ya hewa kuna kitu fulani ABC, si ndio? Mungu kesho na mpango kwenda kumtembea shangazi mahali fulani. Please Mungu, naomba mvue sinyeshe. Wewe si mtumishi wa Mungu?
Ah jamani. Sile kufa kwa jangumi na wewe, sindiwe? Tunazunguza nguvu ya maombi. Nguvu ya nini? Maombi ni kuzunguza kusemezana na Mungu, sindiwe? Kwa ukiwa nazunguza na Mungu na hoja ya kumambia Mungu, sindiwe? Ya kumambia nane? Shida ya muamini, tutaanza kuomba. Haleluya. Tutaanza nini? Lazima tuombe. Ili baadaye tuwe wazazi wazuri, tunaweza kufundisha watoto wetu kuomba, tuwe viongozi wazuri. Kabla ya vikao vingine tuombe kwanza. Bwana asifiwe sana. Kabla ya tiba zingine tuombe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya tiba zingine tunafanyaje? Tunaomba. Amen. Sasa kwenye kuzungumza tunatamka maneno. Tunatamka nini? Natamka nini? Kuna mtu ashaye kwenda kwa mzee na baba? Okay, nichukue mfano. Oya mzee, nige basi buku tano hapo mnakuja nikaanua biskuti pale nili. Nani? Ushakwambia mzee hivyo? Unaongeje wewe unamwambiaje? Baba, naomba unipe 5000 sasa hivi. Yaani nataka tunarudia na nashukuru. Mwingine? No. Mwingine unasemaje ukienda kwa mzazi? Kumka kuomba ni kusemezana ama kuzungumza. Nani mwingine? Ukienda kwa mzazi kumwambia ninahitaji kitu fulani unasemaje? Dada, niambie. Hivi ushe kwenda kwa mzazi kumwambia, "Oya mama eh. Mimi najisikia njaa bwana. Kuna msosi uko ndani?" Woi. Mama Silo, nipe ushuhuda wa mamangu. Nipe ushuhuda mzuri. Wewe kama mama. Nipe ushuhuda mzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama Silo wakati anakuja ambie tumpigie makofi. Alafu atuambie. Alafu atuambie, Mike hapa. Mimi leo nakufanyia interview kidogo tu mamangu. Uniambie ukweli. Sawa sawa. Unajisikiaje mwanao kwa mfano Nasi yuko pale? Nasi aje? Nani mwingine tena? Baraka yuko wapi? Aha, imeisha. Baraka ni yuko duniani hapa. Asante. Unajisikiaje? Naanza na Baraka. Baraka anakuja. Oya mama yeye unajua na shida bukutano wa chakula bwana mamangu mimi sijara unajua. How will you feel kama mzazi? Alafu hebu niambie unajisikiaje kwenye polite hiyo language anayozungumza mwanao? Sio polite kwa kweli. Wewe unaimba unajisikiaje? Anakuja mwanao, oya bimkubwa unajua nini bimkubwa? Kwanza nimetoka inachukua begi yatupiwa kule ndani, viatu juu vinakaa kule nini? Inakuja oya bimkubwa na hela nataka hela kula shule. Alafu kwanza da isidingo pa inaingia sio jua kali pa inaingia. Wewe mzazi unajisikiaje? Kama mzazi unajisikia vibaya. Moja. Na unaona kama mwanao amekudharau. Mbili. Hajakupa heshima unaostahili kama mzazi. Tatu. Tatu unampa pozi kali hapati kitu hapo. No, sikiliza. Najua naongea na vijana, si ndio eh? Ameongea kama mzazi. Kama nani? Na kama mzazi ameongea, maana ameongea kwenye uhalisia. Kwanza jisikii vizuri mwenyewe. Maana yake hii hasara naenda kuipeleka wapi? Hii hasara naipeleka tupo kwenye nguvu ya maombi. Maana yake maombi ni kuzungumza. Jinsi unavyozungumza na Mungu. Unafanyaje? Hivyo hivyo naweza kumshawishi akupatie ama asikupatie. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Lolote unalolitamka kwa Mungu halinaga bahati mbaya, lina maana. Lina nini? Neno lolote unalolitamka kwa Mungu lina nini? Sema lina maana. Hapa natengeza picha kukumbusha kwamba usiongee ovyo ovyo. Usiongee ovyo. Usizungumze mambo yasiyokuwa mazuri. Yasiyokuwa nini? Mungu aliumba dunia kwa neno kabla ya kumwa binadamu, si ndio eh? Aitamka kwa nini? Chochote unachokizungumza katika ulimwengu wa roho kina jambo linafanyika, si ndio eh? Moja, mbili, wakati Isaka anatoa baraka kwa watu wake wawili, Yakobo na Esau, aliwapa ardhi. Aliwagawia ardhi. Ereton. Isaka aliokuta naye akachukua na ile karatasi akaandika urithi, wewe kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma, Yakobo kuanzia Mbeya mpaka kule Isaka. Alifanya hivyo. Alitamka maneno. Maneno ndio yalimfanya mwingine kuwa mkubwa kuliko mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote unachokitamka kina maana. Kina nini? Kwa ile najua yale mamizamiza ambayo unazungumza yale. Kuna maana inakuwa recorded. Ndio maana kuna vitu vingine Mungu afanye kazi na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukijiona kama unazungumza tu vya ajabu uanze kubadilika kuanzia leo. Hapa ana create pia tabia, self identity. Si ndio eh? Ni katikati ya somo.
Baraka, umenisikia rafiki yangu eh? Mama kashasema jambo. Nancy, umenisikia? Yeye rafika shule una njaa hapo ndani ni begi tu pia kule viatu vijigele na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni kuzungumza na nani? Na Mungu. Alafu kuna raha ukijua wewe nani na jinsi ya kuzungumza na Mungu. Wangapi wanatamani kuzungumza na Mungu? Nimeshati kuna maana ndogo tu ya maombi. Wangapi wanatamani kuzungumza na Mungu? Niliposema wewe ni mtumishi wa Mungu wa kuzarau, akafanyaje? Punda alizungumza. Alifanyaje? Nataka kila mtu anapotoka mahali hapa afahamu kwamba ana nguvu ya kuzungumza na mambo yakatokea. Mambo akafanyaje? Somo la kwanza bado ipo ni ile tafsiri au maana neno maombi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome juu. Sama juu. Huyo unayemuona hapo usimchukulie poa. Mimi nimesema nazungumza na maengineer wanaomjua Yesu. Amina. Wewe hapo ile dream ulionayo ni kubwa sana, si ndio eh? Naomba walimu wangu, mwalimu Elaiton, mwalimu Silo na mwalimu pale nisaidie kuwagawa watoto wawili wawili. Washikane watoto wa mikono miwili wawili wawili. Tantu ya neighbor wawili wawili. Hold mikono namna hii. Hivi. Angalia kutoka mbele. Hakikisha tumeshikana mikono wawili wawili. Ni issue ya kawaida. Weka kitambaa chako chini. Namba 2 is serious. Nimewaambia mizaa. Mungu hapendezwi na watu wenye mizaa. Naomba nikwambie Mungu hapendezwi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikilizana. Usijisi wewe superstar. Sawa sawa eh? Kuna miamba ilikuwa ina nguvu kuliko wewe, inaitwa Samson, ilimtii Mungu. Ilimtii nani? Ilimtii nani? Kuna watu walikuwa wana sauti za kuimba kama kina Daudi. Walimtii nani? Mshike mwenzako mikono wawili wawili. Nipo darasani. Shika mikono wawili wawili. Nani I miss? Namba pa shika mikono. Mtaniruhusu nianze sasa kuwafinya finya sasa. Naomba mshikane mikono wawili wawili. Nipo darasani tafadhali. Hiyo hali ya kuogopa kumwakilisha Mungu ndio ambayo hatuipendi. Naomba mshikane mikono wawili wawili. Nani amekosa mtu? Mshike hivi. Shika mikono namna hii. I say, ambaye hawezi kutii sheria, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Naomba nitoe tangazo hili kama mwalimu wa somo, ambaye hawezi kutii ama kufuata maelekezo atoke nje. Naomba sikiliza. Ambaye hawezi kufuata maelekezo ya mwalimu atoke. Naomba niwaambie. Mko darasani eh? Na mnakuwa recorded huo ujinga mnaofanya. How do you feel? Yote mnaofanya kwa recorded hapa. Sawa eh? Sawa sawa. Hizo actions zote mtakutana nazo baadaye uzeni kwenu. Sawa sawa. Ambaye hawezi kufuata maelekezo ya mwalimu atoke nje. Mshike mwenzako mikono. Niko darasani. Mama Silo kaombea somo. Mimi pia nimeliombea somo. Mungu ajidhihirishe. Wewe unaita mizaa. Wewe unasababisha punda aongee kwa sababu ya mizaa yako hiyo. Mungu atembee na watu wenye mizaa. Sawa sawa. Mungu afanye kazi na watu walegevu na wadhaifu hata siku moja. My brother, kama uwezi kuwa serious toka nje. Mimi sibembelezi. Biblia inasema chuma unoa chuma. Si ndio? Biblia inasema chuma unoa nini? Elaiton. Kama waelewi vile hilo neno eh? Hebu waambie vizuri. Maandiko yanasema chuma unoa nini? Chuma. Yaani ili uwe imara lazima uandae mtu ambaye yuko imara. Nipo kwenye somo la maombi. My friend, ninaandaa watumishi wa Mungu na maengineer ambao watajua kuomba. Kampuni ikiingiza hasara atapiga magoti, sio kwenda kuanza kulia kwa waganga. Si ndio? Masomo ya kisheki watapiga magoti kumwambia Mungu na jambo na wewe. Kama hauko tayari kuwa darasa hili from now on, baki kule chini. Ndato ameweza kwa mchungaji baadaye. Sawa sawa.
hawezi kufuata sheria, unaona aibu kwamba wewe ni bora kuliko mwingine, go out. Mtajielezea kwa Mungu baadaye kwamba huyu aliyenipa aliondoka zizini. Sawa sawa? Kila mtu apate mwenzake kumshika wawili. Wawili wawili. Na hayo ni maelekezo na ni amri, sio ombi. Usifanye hivyo, toka nje. Kwa sababu tuliokuja hapa ni walimu, tumejiandaa, tunatimiza wito wetu. Tuna mzigo na ninyi. Sasa wewe uone kama usahili. Maelekezo yangu ni haya. Hawezi kufuata utaratibu, toka nje. Elaton, niangalie kama kuna mtu hajashika na mikono huko ndani, wewe nisaidie tukatoa nje. Sawa? Dada pale, shikaeni mikono hivi. Hivi. Ambaye hawezi kutii, naomba atoke nje. Sawa sawa? Shika mikono wawili wawili namna hii. Kama kuna mwenzako anaita mizaa na anasumbua, mwambie atoke nje. Tusipotaribiane nafasi kwenda mbinguni jamani, eh? Fumba macho yako. Kila mtu unayemwona hapo mbele yako ni mtumishi wa Mungu, usimwangalie kawaida. Iwe ni kwamba anasumbua ama asumbui, ni mtumishi wa Mungu. Kumdharau mtumishi wa Mungu ni kujinyima baraka. Watu wa Mungu wao wadharauliani. Ukiona mtu anadharau ni kwamba hajielewi kama ni mtumishi wa Mungu. Atamruhusu punda akaongee mara nyingine. It is very shame kumruhusu mnyama aongee na wakati mdomo wako upo kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Muulize jina lake, mweza kuitwa nani? Uza majina yako. Nini amfahamu ambacho nakifanya hapa? Amfahamu. Lakini ukifahamu kwamba huyo yeye ni mtumishi wa Mungu na Yesu alikufa kwa ajili yake, si ndio? Maana yake ana uwezo mkubwa sana kukuombea na ukavuka mahali. Acha kumchukulia poa. Hata kama kiasi kuwa anakusumbua, si ndio? Historia ya Kimaro haikuwa namna hiyo. Historia ya Master haikuwa namna hiyo. Sawa sawa. Elton yeye pia ana ushuhuda wake. Elton, mama Silo hapa anakuambia yeye angejitambua mapema asingekuwa hata hapa kuwa accountant, angelikuwa ni mtu mwingine kabisa. Sawa? Nataka ujitambue haraka mapema. Sawa sawa? Know your purpose. Kwanza lazima uje kuomba Mungu ajidhihirishe na akutumie na kutambulishe, si ndio? Mpaka tunamaliza program hii ya maombi. Si ndio? Natamani kuna waombaji huko ndani. Ikitokea changamoto mahali wanataka huduma ya maombi, wa kwanza ni muwe ni ninyi. Wakati wazazi kwa wanaogopa kwenda kuombea watu, nini muwe wa kwanza, na inawezekana. Nimeanza kuhudumia mkutano wa Mkasege, niko darasa la 5, miaka 12. Sawa sawa? Kule nyuma kuna mahema na zama na waombaji. Miaka 10 na ngapi? Wewe umekaa unafikiri wewe ni. Wewe sio mdogo. Na maana devil usiku na mchana na makatuni, ma movie ya ajabu, kwa sababu anajua wewe sio mdogo. Muda huu ulionao ndio muda kukutengeneza na kukuharibu. Fuma macho yako hapo ulipo. And I'm serious on this, please. Na nitaendelea hivi mpaka programu yangu iishe. Tutaabudu. Alafu huyo naye muona. Muombe kama vile ambavyo unatamani wewe uombewe, si ndio? Mtamkia mafanikio kama vile ambavyo unatamani wewe ufanyeje ufanikiwe. Maana sisi moja tu, unafikiri tungefanya kama wewe tungelikuwa wapi? Sasa muombe. Kuna namna ambayo oi my God. Ukifeel kama uwezi kuomba, unatamani Mungu akusaidie kuomba, kuna walimu watakusaidia kukushika hata mkono uombe vizuri. Amen. Tupo kwenye session, tunaandaa watumishi, tunaandaa kanisa. Sawa sawa. Amen. Mambo utulivu tu hapo ulipo. Nitaimba wimbo huu, sijui kama tunaufahamu, lakini nataka tuimbe kwa sababu natamani tupate nyimbo mbalimbali. Utawadai sinavyoimba mimi. Sina cha kukupa zaidi ya moyo wangu, usina cha kukupa zaidi ya ibada. Sina cha kukupa zaidi ya moyo wangu, sina cha kukupa zaidi ya ibada. Sina cha kukupa zaidi ya moyo wangu, sina cha kukupa zaidi ya sina cha kukupa
Zaidi ya moyo wangu sina cha kukupa zaidi. Oh, sina cha kukupa zaidi ya moyo wangu, sina cha kukupa zaidi ya ibada, sina. Nisikie sauti ya moyo wangu, sina cha kukupa zaidi ya ibada, sina cha kukupa zaidi ya moyo wangu, sina cha kukupa zaidi ya ibada, sina cha kukupa zaidi ya moyo wangu, sina. Tuombe, mshikilie mikono mwenzako, muombe, mtamkie mema, kataa roho za uharibifu ndani mwake, mwambie Mungu, natamani uonekane kwa sauti. Nitapita kwa kila mmoja mmoja nisikie akiomba. Omba kwa sauti. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa utukufu wako. Asante kwa nafasi ya leo. Asante kwa darasa zuri la leo. Ninaamini Bwana umeliandaa kuwa faida kwangu. Naomba walimu tutembee tuangalie hao ambao waombi, hao ambao wamekataa kutii maelekezo. Kila mmoja aombe. Hawezi kuwa bora kama ufanye mazoezi. Fanya mazoezi ya kuomba. Tupo shuleni, tupo darasani. Nataka nisikie kila mmoja akiomba. Kila mmoja aombe kwa sauti. Kila mmoja unaweza kuomba. Nafsi yako sikwambie hauwezi. Kila mtu anaweza kuomba. Tamka maneno. Kama uwezi kutamka, sema asante Yesu kwa uzima. Asante Yesu kwa amani. Asante, yani kama wewe unafahamu kuomba, wewe tamka maneno. Asante Yesu kwa uzima, asante kwa amani na kushukuru kwa wazazi, asante kwa ajili ya masomo. Wewe tamka hata hayo maneno. Natamani ujifunze kuomba. Omba na kuangalia kinywa chako. Naomba uombe. Usiogope wala usimwogope mwenzako. Wewe ni mtumishi mzuri wa Mungu. Naomba ujitamkie. Omba. Zungumza neno juu ya wewe unayemwona hapo. Muombe. Mungu, nakataa roho za uharibifu. Roho za uhalifu ndani mwake nazikataa. Mungu wetu wa mbinguni, umfanikishe, umvushe, umuinue, umbariki, umponye, umuongoze. Muombe unayemwona huyo. Wewe muombe, mtamke kwa jina alivyokuambia kwa jina lake. Endelea kumuombea rafiki yako mpya. Endelea kumuombea mtumishi wa Mungu. Nchi inamhitaji. Huyo ni engineer, huyo ni pilot, huyo ni mwanasheria, huyo ni waziri, huyo ni mbunge, huyo ni muombea kumheshimisha. Mungu ana jambo kwa ajili yake. Endelea kumuombea. Asirudi nyuma, asiferi. Mungu ampeleke mbele, amheshimishe. Wewe endelea kumuombea. Katika jina la Yesu, nameta rafiki yangu mbele zako Bwana. Ukapate kumfanya awe baraka, asiwe laana, asiwe mapooza. Katika jina la Yesu, namuombea rafiki yangu Bwana. Ukapate kumtunza, umheshimishe, umlinde, umuongoze. Ninazikemea kero za uharibifu ndani mwake. Nakemea kia roho za uharibifu ndani mwake. Umpe nguvu Bwana. Umuongoze Bwana. Ukamsafishe, ukamtie nguvu, ukamfanye kuwa nuru na si giza. Tabia yake isiyo kupendeza ukairekebishe. Wewe endelea kuomba. Nisikie sauti. Endelea kuomba kwa sauti na usiogope. Practice na kufanya kuwa bora. Ukiendelea kuomba unaenda kuwa bora zaidi. Wewe endelea kuomba na hata usijiogope. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi, afu wewe ni wa thamani. Wewe endelea kutamka. Endelea kutamka. Sisikii mkiomba. Endeleeni kuomba. Wewe tamka. Achilia damu ya Yesu kwenye maisha yako. Achilia damu ya Yesu kwenye elimu yako, kwa wazazi wako. Wewe endelea kutamka. Nisikie mkiomba. Usikae kimya. Usimpe adui nafasi ya kuonyesha kwamba wewe hauwezi. Wewe ni mtumishi mmoja mkubwa sana. Endelea kutamka. Wewe ni mfano wa Mungu. Kuna jambo Mungu anataka ya maisha yako. Endelea kutamka, endelea kuzungumza na Mungu. Hapo unawasiliana na Mungu, endelea kumwambia Mungu jambo. Mwambie haja ya moyo wako. Kama vile unaweza kumwambia mzazi na shida moja, mbili, tatu, zungumza na Mungu. Ninahitaji nifikie ndoto yangu. Mimi ni waziri mtarajiwa. Mimi ni mbunge mtarajiwa. Mimi ni bilionea. Mimi ni tajiri wa nchi. Mimi ni mwanasheria. Naombea masomo yangu, naombea walimu wangu, naombea maisha yangu. Wewe endelea kutamka, jitamkie mema. Mungu anaandika mahitaji yako. Tamka, wewe endelea kuomba, usikae kimya. Wala usichoke, usijihisi kufedheheka. Wewe endelea kuomba. Tupo darasani. Mungu anakuandaa. Tuko darasani. Hata wanafunzi wa Yesu 12 walikaa darasani miaka mitatu wanafundishwa kuomba. Leo tunajifunza kuhusiana wao. Ni ma superstar wa injili. Ni watu ambao ni ma legend wa imani. Wewe endelea kuomba. Wewe endelea kuzungumza. Usione aibu. Fumba macho kama unaona aibu kumwangalia mwenzako. Fumba macho yako. Uombe kwa ujasiri. Kata roho za aibu, kata roho za fedhea. Jitamkie mema.
Mungu akutie nguvu. Jitamkie mema, tamka mema juu ya maisha yako. Wale maneno mabovu leo kutamkia, sema ninafuta maneno mabovu kwa damu ya Yesu. Niyo tamkiwa na watu, maneno ya kushindwa kuharibikiwa, futa kwa damu ya Yesu. Ipo kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Wewe endelea kuomba na usione aibu wala hata usichoke. Yupo anakusikiliza mahali hapa. Yaani haiwezekani punda aongee, sisi tumekaa tunamwangalia, haiwezekani. Hii ni aibu. Huku ni kuaibishana. Mungu tuko mbele yako siku ya leo. Watu wako wazuri, kanisa zuri. Tunakuomba Bwana utusaidie. Wewe endelea kuomba mpaka anakosema amina. Wewe endelea kuomba na hata usiogope. Kuna kitu Mungu anakiandaa kwenye maisha yako. Kuna jambo zuri sana Mungu analiandaa kwa ajili yako. Wewe omba, ombea maisha yako, ombea na wazazi wako, ombea uchumi wao ukae vizuri, ombea na masomo yako, Mungu akufaulishe, ufanye vema kuliko jana. Endelea kuomba wala usiogope, usisi kwamba hauwezi. Toa sauti yako, toa sauti, toa sauti. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba. Una jambo zuri sana. Yaani wewe ni mtumishi wa Mungu mmoja mzuri sana. Wewe ni mtu ambaye ni kiongozi mzuri sana. Kuna kitu unachokipenda, yes. Endelea kuomba. Paza sauti yako, keep loud. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea. Ongea kwa sauti. Endelea kuomba kwa sauti, iondoe ile hali ya fedhea na aibu ya moyoni. Endelea kuomba. Yaani akili yako isikwambie hauwezi. Wewe unaweza. Akili isikwambie hauwezi. Mazingira isikwambie hauwezi. Rafiki yako asikwambie hauwezi. Wewe endelea kuomba. Uzuri utakokuwa nao nipo unapomjua Mungu. Hakuna raha kama kumjua Mungu. Alafu unajua maisha yako yanataka kitu gani. Musa alisema Mungu usipenda na sisi hapa hatutoki. Maana yake Musa alijua nafasi yake. Punda alijua Mungu ni Mungu mwenye kuogofya, ni wa kuheshimisha. Kwa hiyo huyu nikipita hapa nitaumia. Punda mwenyewe anamheshimu Mungu. Wewe nayo usimheshimu. Wewe endelea kuomba. Dada tamka maneno, endelea kuomba. Muombe mwenzako. Hata usichoke. Usishie njiani. Usishie njiani. Yesu hakuishia njiani. Hakuishia njiani Yesu. Alimaliza safari yake salama kwa ajili yangu na wewe. Endelea kutamka. Ombea kanisa lako, ombea walimu wako. Unaweza kuomba kwa muda mrefu. Yes, inawezekana. Unaweza kuomba, endelea kuomba. Yes, napenda. Endelea, endelea. Tamka, tamka, ombea kanisa lako pia. Ombe. Unaweza kuendelea kuomba, tamka kwa nguvu. Endelea kuomba kwa nguvu. Unaweza ukaomba. Napenda maombi mazuri sana. Endelea kuomba. Dada omba, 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 omba. Wewe ni kiongozi, wewe ni familia nzuri. Endelea kuomba. Endelea kujitamkie mema. Jitamkie mema. Endelea kuomba. Muombe mwenzako. Hata usimuonee aibu. Ukiona aibu fumba macho, endelea kuomba. Mungu akutie nguvu. Roho Mtakatifu kwa mahali hapa kujaza uweza na ufahamu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Tunawabariki watumishi hawa. Tunawaombea. Mungu tu, kwa sababu unawapenda Bwana, uwajaze nguvu. Asante kwa uweza wako. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Hey, utukufu na heshima. Angalia mbele. Na wewe acha hiyo mikono. Yes. Ni wewe Yesu wa ku Oh, ni wewe. Ni wewe Yesu wa kuwa. Oh, ni wewe, ni wewe, Yesu wako. Hii utukufu na heshima vina wewe, Yesu. Ni wewe, Yesu wako. Oh, ni wewe, ni wewe. Hey, wakuabudu. Ni wewe, ni wewe, Yesu wako. Hii utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu. Makofi kwa ajili ya Yesu. Makofi kwa ajili ya Yesu. Unaweza ukakaa hapo ulipo. Unaweza ukakaa. Kaa kila mmoja aketi. Nina matangazo mawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na bahati nzuri nina walimu wenzangu hapa ndani watanisaidia pia wiki ijayo. Na mwalimu na bosi wa meju mama, nina mama Siro pia na mwalimu Raiton yuko wapi? Ametoka. Sasa huu mwezi bwana ni mwezi wa maombi, labda ukimbie kuomba. Bwana asifiwe. Wale jamaa wa wanafunzi wa Bwana Yesu, unajua mama Siro alikaa darasani miaka mitatu. Yesu anajenga degree ya maombi. Leo tunawazungumza kina nani? Petro alikuwa atembea hivi, yale wagonjwa na kivuli kinaba niliko ndani. Maana yake hadi nguo zenyewe zimepata ule utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi feed ya mimi ni feed yangu. Sawa sawa?
Sasa ambacho natoa tangazo ni next week kila mmoja hakikisha yuko na daftari lake. Daftari lake. Mbili. Kila mmoja hakikishe ana Biblia yake. Hakuna mtu anaenda shambani kulima hana vifaa vya kulimia. Kama tutakuruhusu leo uanze kuja hivi nusu nusu, kuna maisha yanaenda kuaibisha nchi kule. Sawa sawa. Ukiharibu umeharibisha masilo hapa ambaye ataamini wametumeandaa watoto wazuri kumbe ndo haya ya kuaibishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine sasa, na tangaza kitu hiki kwa sababu pia ni personal identity, kujitambua na utambulisho binafsi. Youth fellowship mahali pengine. Sawa sawa. Namba acha kupiga ngoma. Boys simama juu. Mama unafahamu kwamba kuna watu pia wanafundishwa hadi kuvaa. Unajua kuna watu huwa wanafundishwa hadi kuvaa. Waonekane smart. Asante. Wangapi next week hawatokuepo? Hebu kaeni, kaeni, kaeni kwanza wote. Kaeni, kaeni, kaeni. Wangapi next week hawatakuja kanisani? Kwamba wao wanarudi masomoni. Ambao next week hawapo. Sawa, haina shida. Sasa tunasikiza maelekezo kwa wale ambao watakuepo, yani from now on. Sawa sawa eh? Kaka nazungumza mwalimu eh? Yaani haikai vizuri. Somo bado liko sasa hivi. Kuanzia next week wapendwa. Nilikuwa naongea na Danansi kwamba lazima uwe ni identity. Ukienda wrong, ukiwa vibaya, ukiongea vibaya tunakukumbusha. That is not our identity. Hiyo tumezungumza kauli mbiu mpya. Kuanzia sasa hivi. Tuyekuta mahali unazungumza vibaya, unaongea vibaya alafu wewe uko na that is not our next week nitakuwa na zoezi moja tu ya uvaaji. La nini? Na maombi. Kwa hiyo wakaka, please, wewe unaweza kuvaa suruali na kuchomekea na tai, huwa hauwezi, next week unaanza mazoezi. Bwana asifiwe. Katika vitu ambavyo vinanibariki sana ni kwamba mwakilishi wa kina wa wazazi yuko hapa. Mwalimu niko hapa. Dada yetu wa ICT yule pale anatoka nje. Kaka yetu wa ICT yule pale. Na bado unafanya hizo aibu kwa kweli. Woi na anakurekodi. Dada, hizo na mzitunze baada ya kisha kuwa maengineer muoneshe kwamba walikuwa wanazingua darasani. Sikiliza. Sawa. ICT. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikumbushe kitu kama hiki. Next week. Next week. Sawa sawa eh? Nimeweka kufundisha kanisa moja wa Masilo hapa Dar es Salaam. Yaani kiasi ambacho ladies walikuwa wanavaa nguo inaishia umwa watoto. Unajua watoto wananilia au ukiwasema kuna nini? Mimi nitakwambia. Nikiona mdada umevaa nguo imevuka huku juu inaishia utaishia pale. Sawa sawa eh? Utaishia? Hatuendi kuandaa wazazi wabovu hapa. Tunaandaa wazazi wanaojielewa, si ndio eh? Hatuandai maengineer wabovu. Tunajiandaa maengineer wafanyaje? Kuanzia next week. Wakaka nitakuwa na wazi moja tu la kuchomekea na kuvaa nguo na kuchomekea. Sawa sawa eh? Najua ninaumia mama nikisikia anasema ah, yani kana kwamba sio. Hello? Tusikilizane. Naomba usikilize. Sikiliza kwanza alafu utapewa option. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Kwa nini nataka tuonekane kwa namna hiyo? Si ndio eh? Tuanze kujitambulisha. Sawa sawa eh? Atakaye kuona mtaani umevaa kwa namna fulani aanze kuona yes, natamani kuwa kama wewe. Kuwa kama wewe. Nani hapa amechomekea mkaka huko ndani amechomekea vizuri? Hebu siama juu. Siama juu. Siama juu. Hebu siama juu. Njoo, njoo. Mnamwona kaka hapa? Njoo, angalia kule. Angalia. Wewe brother njoo, njoo, njoo. Njoo. Brother. Ninamaanisha anachokizungumza. Mwangalie. Najua inaweza yakupa, unajua ukiona unabishana na vitu ambavyo vinazungumzwa na watu ambao wana evidence, una changamoto.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ushe kumuna mtu ameingia ikuru na t-shirt? Ushe kumuna kuna mtu ameingia ikuru na t-shirt? Okay, labda ninanili. Ushe kuona viongozi wanavyokaa mbele ya rais. Mama Sebu, nisaidia hawa viumbe wako wajui maisha hawa. Hebu mama tusaidie. Hebu nisaidie mama kunisa. Na umri wako ulionao, na maarifa ulionayo, na mambo unayoshusha hapa mbele na kuombea. Hebu niambie, ukutana na watu wengine viongozi wanavyokuwa na, hebu waoneshe mfano wa viumbe wa Mungu aone. Najuzu mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huu si mchapo wa juzi tu. Eh, wajuzi. Mume wangu si akawa naapishwa kule ikulu. Waacha we. I say walikuwa wamechomeka wale wanaume jamani. Unajua kunyooka? Si mnajua kunyooka? Na wana degree zao mamangu. Na degree zao na masters zao na masters na umri wao na hela zao. Kwa hiyo jamani, mnapoambiwa habari za kunyooka, msizichukulie poa. Kupendeza nayo ni heshima. Mama, hebu waoneshe. Nafikiri unajua wanafikiri walivyokuwa umekaa, wanavyokaa. Unavyokuwa wamekaa mbele za watu wengine. Ndiyo. Nama mjifunze kwa mama. Angalia. Imagine ni mtu mwenye umri. Nama angalia jisimu malivyo kaa. Sindiyo eh? Pole ni. Mko nje ya dunia eh? Naonaje kwa mfano? Imekaa vizuri eh? Imekaa mkao mzuri eh? Asa imagine elimu yake iko nayo. Umri iko na watu wake wanao wazuri. Na maarifa yake na gari yake, lakini ikifika swala la identity, la heshima, unajua kuna mtu ni mtu mzima, lakini hiyo akusalimia anapiga na magoti. Ni mtu mzima, lakini huu ndio utambulisho. Tunahitaji kutengeneza identity yetu kama kanisa. Mama, nashukuru sana. Kwa hiyo nilikuwa namalizia hivyo. Kwa hiyo kuanzia next week, watumishi wa Kristo wa jinsia kama ya kwangu mimi, ninamaanisha. Leo mlifikia na watania kutoka nje waliokuwa nagoma kuomba eh? Nitawatoa nje, tutaandika maelezo kwa mchungaji. Hawa wame disobey. Okay? Next week ni maelekezo. Danasi sema utanisaidia wadada. Na sasa wale wako mtu aje kavaa kimini next week. Ngoe navuka magoti na ukamata unarudi kule nje. Bwana Yesu asifiwe. No, tusipoandaa leo tutakuta mahali afa tunashinda kuelewa. Huyu si ni kwani kanisani huyu? Sawa sawa. Wadada, mama Silo, unaweza kunipatia ujumbe mzuri kwa ajili ya wadada? Naamini una neno zuri kwa kwangu. Bwana asifiwe wadada. Amen. Bwana asifiwe. Kuna mama huyu. Mimi napenda kuongea kwa mifano. Kuna mama huyu. Amewahi kuwa mtu mkubwa sana katika taifa letu. Sawa eh? Na sasa hivi ni mshauri wa karibu wa mheshimiwa rais. She is very very beautiful. She is what? Sasa kwa sababu she is very beautiful, akasema hivi, ili kuhakikisha personality yangu na intelligence yangu inaonekana zaidi kuliko mwili wangu, ninavaa vizuri. What did she say? Ili kuhakikisha my intelligence and my personality ndio inayoonekana kuliko mwili wangu, na kisha nimevaa vizuri. Wadada, ukivaa vibaya, we start by looking at your body instead of looking at your personality. Unaelewa? And when people are looking at your body, they make you a thing instead of a person. Wanakuangalia kama kitu zaidi kuliko mtu. Ukitaka utu wako, sema utu. Hiyo ndo personality. Ionekane kwanza, vaa vizuri. Ukivaa vibaya, watu wanaona mwili wako kabla hawajaona utu wako. Kwa hiyo yule mama huwa na mwadimaa sana, and she's grown into a big miles za dunia. Sawa eh? Lakini kwa nini? Aliuinua juu utu wake na akili yake. Sawa? Kwa wasichana, mnaposisitizwa kuvaa vizuri, basi ni kwa ajili ya kwako
kutunza akili yako na utu wako. Kama unataka kuwa kitu, va ovyo. Kama unataka kuwa mtu, va. You will take this in your mind. Always mkumbuke. Yani mimi hiyo kama ni laana, basi nimewalaani watoto wa kike. Kama unataka kuwa mtu, va vizuri. Kama unataka kuwa kitu, va vibaya. Watu watakuona wewe mwili wako wa kutumia kabla wajaiona akili yako nzuri ulionayo. Sasa kama you are smart in your mind, make sure your akili ndio inaonekana kuliko your body. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye mizaa pia mlango uko wazi, mama hajawazuia. Ukiona kama uwezo kwa darasa ni kwetu, hapa tumie nguvu sana, unajua eh? Ya yale asio hivyo tunatoa nje ya sufuria. Bwana asifiwe sana. Ukiona rafiki yako, natoa maelekezo kwa sababu nina vitu ninavitaka nivirekebishe kama mwalimu, kama kaka na kiongozi, si ndio eh? Moja uvaaji. Nani maagizo, sio maombi. Sawa sawa eh? Kuanzia leo uvaaji utuhakikishe vizuri. Mama amelekeza vizuri na itakuhakikisha vizuri. Wadada mama amelekeza vizuri. Mbili uongeaji. Mkimwona mtu anaongea vibaya, hata kama unampenda, mkumbushe that is not our identity. Sawa eh? Ukiona kuna mtu anakusumbua sana, mwambie huo sio utambulisho wetu. Okay? Jambo lingine, tutapokuja next week, wale ambao tutakuwepo sasa, ninatoa kazi ya wiki. Sasa, achini roho za uvivu watumishi wa Kristo. Na, kuna shule. Sawa, homework sio kubwa, homework sio kubwa, ni moja tu. Ni moja tu. Ni swali moja tu. Swali moja tu. Niandikie faida 10 za maombi. Niandikie faida 10 za maombi. Kwa ni swali moja tu. Najua hauwezi kufanya kitu kama haukipendi. Si ndio eh? Hauwezi kufanya kitu kama ufanyaje? Haukipendi. Sawa sawa. Ukitaka ufanye maombi vizuri, lazima uyapende maombi. Ukishayapenda yanakuwa ni mazuri sana. Sawa sawa eh? Na atakusaidia. Nakaribisha swali tafadhali kabla sijahitimisha. Mwenye swali. Karibuni kwa swali. Karibu kaka. Unaitwa nani? Ongea kwa nguvu nikusikie. Akim. Akili. Akiz. Aini. Karibu. Karibu. Wewe usinge shauri. Wewe usinge. Sawa. Wait. No. Msimpinge. Msifanyeje? Sawa, nimekuelewa. Naomba ukae. Yaani samani mkamnyoshia mwingine mikono, anaongea na mwalimu, si ndio eh? Alafu nitajibu swali lake. Nani karibu Alan? Karibu. Kuona mjibu huyo. Basi subiri kwanza. Nakaribisha kwenye swali wengine. Asante. No, nashukuru. Asante Alan. Karibu, karibu. Nakatu maswali kidogo, maswali tuokoe muda. Tai sio lazima. Bila mchomeke. Karibu kaka. Karibu kaka. No, naomba msi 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 msi
gas. Karibu dada. Na? Kwa wasichana? Atajibu mama hapa kwa sababu tuko naye hapa. Sasa natoa majibu hivi. Likifika swala la utaratibu ambao umewekwa na mfumo, uo unaupenda ama upendi, utafuata utaratibu. Si ndio? Kuna mahali, sikiliza. Mimi ninachukia sana mtu anataka kujitengenezea sheria kwa dunia ambayo hajayumba yeye. Si ndio? Mimi ni mwalimu, nimetoa mwongozo. Ukienda shuleni kama sale ya shule na itaka hivi na hivi, utafuata? Si ndio? Si ndio? Na hapa pia ni shuleni. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tupongeane mkono namna hii. Funga tu mkono hata kama hauna amani, Yesu ni Bwana. Haleluya. Hata kama una amani, Yesu ni Bwana. Amen. Ninajua ni magumu kuyafuata lakini ni mazuri. Mama karibu, alafu nitimishe kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe kanisa. Sisi tunawatia moyo kuwa smart, si ndio eh? Tunajua huwa kuna masharti mengine sio ya kufanyaje? Na mengine ni ya kufanyaje? Lakini mtu akichomekea na kupendeza hapendezi. Basi tunawatia moyo kuwa smart. Usiache kuja kanisani kwa sababu hujachomekea. Lakini pia usifanye kwa ukaidi eh, kwamba kwa sababu nimeona huku ndani mwalimu. Asilimia 80 hivi hawa wakaka. Ndio. Hawajachomekea. Hawajachomekea. Na nadhani ni umri tu. Okay. Ni umri tu, lakini tunawatia moyo kufanyaje? Kuchomekea na kupendeza. Watoto wa kike waliuliza, je, wanaruhusiwa kuvaa suruali? Ukweli ni kwamba hatu encourage. We don't encourage that in the church. Sawa eh? Kwa nini? Kwa sababu kuna suruali zingine hazina heshima. Na hatuwezi kuweka limit mwisho wa heshima ni wapi. Sio. Kwa hiyo ili kuondoa biasness, vaa gauni yako pendeza. Me, I love being a woman. And I love my dresses. Sinapendeza jamani? Napendeza na magauni yangu na naamini kila mtoto wa kike you can be very beautiful with your dress. Kwa vaa gauni, the best of what you can achieve. Sindiyo jamani? Sindiyo jamani? Kwa hiyo tunaomba sana, tunachotakiwa kuzingatia. Nani anaongea? Tuzingatie usafi. Tuzingatie heshima, tumche Mungu. Tumche nani? Mungu. Kama tunaweza kuapia kwenye maraisi wa dunia hii, watu wadogo wasio na nguvu wanaoweza kufa kama watu wengine, tukaapia tumenyooka, how much more before our living God? Nini? Ndo hivyo hivyo tumesema hivi, vaa kwa heshima. Tumesemaje jamani? Tumesemaje jamani? Bwana Yesu asifiwe. Na kushukuru sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Barongo. Nimefurahia sana practical way of praying for each other. That was powerful. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja aliyemuombea mwingine kwa moyo wa upendo. Amen. Kwa hiyo ninaamini kwamba wiki ijayo tutafanya vizuri zaidi kuliko wiki hii. Maana tunajua tunachokifanya. Si ndio jamani? Wavulana tumeambiwa tubaki huku darasani. Wazee wa kanisa wanataka kukutana na nyie. Kwa hiyo kila mtu anayejijua wewe ni mvulana utabaki. Wote tu, yes, ndo kweli niliosema. Anauliza niseme kweli, ndo kweli, mimi sisemi uongo. Bwana asifiwe. Amen. Naomba tusimame, tumshukuru Mungu. Tunasimama quietly, tunayamka simama kuomba. Kila mtu ana sadaka yake mkononi. Kila mtu ana sadaka mkononi. Kuna ambao hawana bahasha. Haya. Ziende kwa ambao hawana. Chap chap. Aliyetoka nje ni mvulana ni msichana?
arudishwe ndani huyo. Leo akaka anatakiwa atulie hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana asifiwe. Kuna jambo lingine ambalo naomba kuwakumbusha. Nani amesikia mchungaji akitangaza tangu wiki iliyopita kwamba tusije na iPad na iPhones darasani? Nani amesikia? Nani amesikia? Nani amesikia hilo tangazo? Naomba usije na simu, usije na iPad darasa hili. Uje na daftari na kalamu. Sawa jamani? Nani ambaye shuleni tunasoma na iPad? Ninyosheni mikono wale ambao darasani tunaingia na iPad kwenye madarasa yetu shuleni. Tupo jamani? Tupo? Nauliza, nani ambaye darasani badala ya daftari huwa anatumia iPad? Kwa hiyo naomba hivi, tuheshimu hili darasa, tuje na nini? Na karatasi, na daftari, na kalamu. Sawa jamani? Sawa? Kwa nini tunafanya hivyo? Kuna watu huku ndani, taarifa nilizonazo, wakati sisi tunashuka chini baada ya ibada, wanarudi huku ndani kutumia hizo iPads na simu zao kuangalia video chafu. Ni aibu. Yaani hapa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai jamani, eti kuna watu wamekutwa huku ndani wanaangalia vitu vibaya kwenye simu zao. Sasa ili kuondoa hiyo shida, naomba usije na simu darasani. Kama unayo weka kwenye pochi yako, hata mimi ninayo. Si ndio jamani? Si ndio? Haya, tutulie tumshukuru Mungu. Kiti chako cha rehema Bwana na kitazama, magoti yangu magoti napiga pa ale, naomba nisamehewe Bwana Yesu, Yesu Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru, unapozuru wengi ine, naomba tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya siku njema hii ya leo ambayo umetutumia katika shamba lako kupanda maarifa kwa vijana hawa. Asante kwa ajili ya kila kijana ambaye Mungu umempa neema ya kusimama mbele ya madhabahu yako siku ya leo. Asante kwa ajili ya mwalimu Franki Barongo ambaye umempa neema ya kusimama katika mwezi huu akifundisha juu ya somo la maombi. Na asante kwa ajili ya hatua mbalimbali ambazo zimefanyika kwa ajili ya kuhakikisha watoto hawa na vijana hawa wanafikia kimo cha utimilifu wako Kristo Yesu. Na msai tunapokwenda kuahirisha na kufunga ibada hii, tunaomba uwe pamoja nasi, utuongoze tena, ukatulinde, ukatupe neema kutafakari juu ya somo hili ambalo tumejifunza katika wiki nzima, lakini Mungu utupe kuendelea kutoka utukufu hata utukufu. Maana neema yako Mungu ni kubwa mno, na uaminifu wako Bwana unadumu vizazi hata vizazi. Na sasa e Bwana, ututume tukaitende kazi yako katika wiki hii. Ukaibariki Jumatatu, ukaibariki Jumanne, ukaibariki Jumatano, ukaibariki Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Bariki wale wanaofungua shule siku ya kesho, wale wanaosafiri siku ya leo kwenda mashuleni. Tunaoombea neema yako Kristo Yesu ikawe juu yao. Asante kwa ajili ya walimu wao ambao watakutana nao huko shule. Asante kwa ajili ya wale ambao watakwenda kukaa boarding. Baba, tunawaombea na kuwafunika damuni mwako. Na Mungu kawatendee hivyo na kuzidi pia. Uwe utukufu wako na enzi na mamlaka tunakurudishia wewe unayestahili. Tangu sasa e Bwana ukatulinde na ukakubali dhabihu na sadaka hizi ambazo tumekutolea, ili Bwana ukajenge ufalme wako katikati ya maisha yetu. Utukufu na enzi na mamlaka tunakurudishia wewe unayestahili. Na sisi sote tuseme amen. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu. Sasa ninaomba wale watoto wa kiume wote watabaki hapa ndani. Wadada.